And in other news, in the northeastern part of the country, where Garissa residents have been directed to surrender illegal firearms to authorities under the United Nations Amnesty Program set to kick off this September. Now, this was announced during the launch of Peace, a Caravan, led by the Garissa County Commissioner Mohamed Mwabudzo. Mwabudzo said peace and security is a shared responsibility of both the public, urging residents to work with security and forces to address the challenges of insecurity in the region. Silaha kinyume cha sheria, waweze kuleta silaha hizo kwa ofisi yangu ama ofisi ya ama police station yoyote katika Garissa hii nzima. Sisi tunawasii wale wazee ambao ni masultani na wale masultani wa jamii ndogo ndogo waimize jamii zao, kwa sababu wao ni wenye waheshimika katika jamii hizo, na waimize jamii zao kwamba wafanye mikutano, waelezane na wale watu wote ambao wanamiliki bunduki kinyume cha sheria, tuweze kupata majina yao na tuweze kupata bunduki hizo kwa njia ya upole, kwa sababu hiyo amnesty hakuna chochote. Ukileta bunduki hiyo, sisi hatutakutangaza. Ningependa kila mmoja wetu hapa tushirikiane na vyombo vya usalama, kuweka amani na kushirikiana kuleta habari za wale ambao ni wahalifu, kuleta majina yao, tutashirikiana tuwaondoe ili tuweze kuwa na amani.